Karibu wawate watu wakisharibu nyumba yako, ukiwakaribisha watabomoa zaidi. Waende na wakikuja wakuwe nyumba yetu. ODM, mambo ya 2017 hakuna shortcut. Na vile baadhi amesema, Raila tunakuomba, mambo ya Kofi Annan hatutaki. Mambo sio kuzungumza pia hatutaki. Wewe tunataka kusikia tu ya kwamba tumekupigia kura, wewe ni rais wa Kenya. Wakapo anasema ametosha. Raila ametosha. Raila ametosha. Wakapo anasema kitu cha tajiri. Wao ni nani anasema mambo ya vitu za watu wa tajiri? Wao matajiri wamefanya nini watu? Mambo ya vitu ya watu wachana nayo. ODM, watu wa mambo wafanya nini? Walalamike. Walalamika mwanaume wa nishoka. ODM, ODM, hapa Busia, hapa Busia, nimeona nyinyi wa Teso, mumeamua ni ODM na ni Raila. Huko Vihiga kwetu tumetoka, tumesema ni Raila, Amolo, Odinga, na pia na ODM. Ya mwisho, sisi kama watu ODM Raila, nini kodi msikizane. Wewe na Wetangula na Kalonzo msikizane. Lakini sisi masikizano yetu tumesema kama ODM 2017, kama sio wewe mambo hakuna mambo hiyo. Wewe ndio unataka kuwa rais. Wewe ndio unataka kuwa rais. Wewe unasema hivyo. Unakubali? Unakubali? Sasa sisi tunasema hivi, mkijifungua kwenu, mkienda ndani ya kitanda, mkienda wapi, mkisikizana watatu, ikiitoke jina la Raila, Amolo, na washinga wawili watatu tunasema wasimame kusababisha kutukana Raila. Wakiendelea kutukana Raila, tutakutana umundu kumundu. Asante.